Hamjambo na karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen, na leo nimepika scones na hivi ndivyo zitakavyokuwa. Mahitaji yetu ni unga vikombe 4, hamira vijiko 3 vya chai, sukari vijiko 3 vya chakula, siagi kiasi chako. Katika bakuli mimina sukari, tia hamira na utie na maziwa. Koroga mchanganyiko huu vizuri. Kisha tutaongeza na siagi iliyoyeyushwa. Hapa pia tutatia na yai moja. Changanya mchanganyiko huu kwa utaratibu polepole ukitumia mchapo wa mkono. Changanya polepole hadi uchanganyike. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tia unga kidogo kidogo huku ukikoroga kidogo kidogo. Pia unaweza ukatumia mkono, ila mimi nimetumia hichi kama kijiko hivi. Koroga mpaka unga wako ushikane na utengeze donge. Finika kwa muda wa kama dakika 15 hivi na uwache ufure au umuke. Baada ya dakika 15 kama unavyoona unga wetu umeumuka, na nitanyunyiza unga kidogo ili nipate kukanda kidogo ili uweze kushikana vizuri. Kisha nitautia tena kwenye bakuli na nitaufinika kwa muda wa dakika 15 tena. Baada ya kufinika hapa kwa dakika 15, nitauangalia kama umeumuka, na kama unavyoona nitautoa upepo kidogo kidogo kwa kufanya hivi. Hapa tuko tayari kuanza kukata madonge yetu madogo madogo. Kwa hivyo tutautoa ndani ya bakuli hili na tutaanza kukata vipande vidogo vidogo ili kutengeza vipira vidogo vidogo vya round ili kutengeza scones. Kwenye bakuli pia usisahau kuandaa bakuli lako utakalookea. Kwa hivyo utatayarisha kwa kulipaka mafuta wakati unatengeza vidonge vyako vidogo vya scones. Endelea kutengeza kimoja kimoja hadi viwe tayari. Alafu tutaviweka kwenye bakuli la kuokea. Asanteni sana kwa wale ambao msha subscribe kwenye channel yangu. Kama bado wewe huja subscribe, endelea na usichoke ku support. Panga madonge yako hapa na utayarishe oven yako uwe umeshaiwasha. Hapa tutatia yai moja, tutachanganya na maziwa kidogo. Changanya vizuri. Na tutafungua hizi skonzi zetu hapa, alafu tutapaka hapo juu. Na ili na maziwa itafanya skonzi yetu ipate rangi nzuri sana wakati wa kuoka. Kwa hivyo tutazipaka zote moja baada ya moja mpaka zote ziishe. Endelea kupaka zote mpaka ziishe. Na baada ya hapa tutazitia kwenye oven kama hivyo. Tutaoka kwa moto wa 355 kwa dakika 30 au 25. Baadaye kama unavyoona skonzi zetu ziko tayari. Unaweza kupaka siagi hapo juu ukipenda, na skonzi zetu ziko tayari. Asanteni sana.